Habari za saizi, leo tunaenda kupika samaki na wali. Mahitaji ni kitunguu saumu, limao, black pepper, chumvi na red pilipili ya kusaga. Kwa hiyo hapa nimeshasaga vitunguu vyangu saumu, naenda kuviweka huko. Nakata moja limao. Nachukua kiasi kidogo cha pilipili. Tunaacha kidogo kama dakika 10 afu tutarejea. Kwa kama kidogo hapa zishakuwa tayari, tunaacha kwa muda kidogo. Kwa sasa hivi tunaenda kuzikaanga. Kwa hiyo hapa tunaona samaki zetu hizi zishakuwa tayari. Kwa hiyo tunaenda kuzitoa kwenye mafuta. Baada ya samaki zetu zikawa zishaiva tayari, tunaenda kukaanga ili tupate mchuzi kwa ajili ya kula na wali. Kwa hivyo mahitaji yetu ni vitunguu maji, karoti, pilipili, pilipili hoho na nyanya na nazi. Tukishamaliza tunaweka karoti zetu za kusaga kiasi, kidogo cha chumvi kwa ajili ya kupata taste. Tunaweka karoti hizi hapa, tunaweka hoho pilipili. Sasa tunaweka nyanya. Tumeamsha kwa hivi. Kwa hiyo hapa tunaziweka samaki zetu. Samaki zetu ziko hivyo, tunaenda kuweka nazi. Kwa hivi kama tunavyoona samaki wetu zishakuwa tayari. Tunaenda kupika wali. Wali wetu tumepika wali wa kukaanga, kwa hiyo hapo tumeshaweka mafuta yanapata moto kidogo, afu tunaweka chumvi kiasi. Kwa hiyo tunaweka kiasi cha maji, tunakoroga, tunafunika huyu. Tayari. Karibuni chakula chetu cha mchana cha leo. Nimechandelea redawini, wali na pa samaki. Karibuni sana. Kitamu sana. Karibuni sana.